Katika hoteli ya Mount Kenya ya Safari Club, mkutano wa mawaziri, makatibu pamoja na washauri wa rais uliandaliwa hivi leo na unatarajia kudumu kwa muda wa siku nne. Rais William Samoei Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, makatibu wa wizara mbalimbali pamoja na viongozi wa bunge ni baadhi wanaotarajiwa katika kikao hiki. Malengo rasmi ya kikao hiki ni pamoja na kushughulikia mpangilio na taratibu za serikali katika kutekeleza manifesto ya mwaka wa 2022 kabla ya uchaguzi. Taratibu katika wizara ya afya, wizara ya maji pamoja na taratibu katika wizara ya usalama wa kitaifa ni baadhi tu ya hoja ambazo zitangaziwa na kikao hiki. Kikao hiki kilianza leo asubuhi na kufunguliwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei, aliyeleza zaidi jinsi wizara ya usalama itachangia katika utimizaji wa ajenda za serikali, na baadaye mwenyekiti wa tume ya wafanyikazi wa umma Balozi Anton Mushiri kupambanua jinsi wafanyikazi wa umma watachangia katika utekelezaji wa ahadi za serikali mwaka huu. Hata hivyo, miongoni mwa masuala yaliyorodheshwa kuangaziwa ni pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha, uchumi na kadhalika. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.